Karibu tena katika awamu ya pili ya ushairi. Kwenye nilikuandalia awamu ya kwanza ya ushairi, wakati huu nakushukuru sana kwa kujiunga nami, ambapo ningependa kukuandalia awamu ya pili ya ushairi. Katika awamu hii ya pili nitakuwa nikiangalia aina ya mishororo katika ushairi, vipande vya mishororo na aina ya mashairi. Mashairi yapo mengi kwa kutegemea mishororo katika kila ubeti. Hivyo basi, kwa kuanza, wacha nianze na aina ya mishororo. Mashairi mengi, mishororo imepeanwa majina, mshororo wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mara nyingi nazingatia sana silabasi ya shule za msingi. Mishororo ambayo imetolewa majina ni mshororo wa kwanza, wa pili na wa tatu. Zaidi ya hapo, kuna ule mshororo ambao unarudiwa katika kila ubeti. Hiyo ni mishororo ambayo unahitaji ukaifahamu sana. Mshororo wa kwanza tunaoita mwanzo, mshororo wa pili ni mloto, mshororo wa tatu ni mleo. Mshororo wa kwanza ni mwanzo, mloto, mleo. Mishororo mitatu katika, ukipata shairi ambalo lina mishororo mitatu katika kila ubeti, mshororo wa kwanza unaitwa mwanzo, mshororo wa pili unaitwa mloto, mshororo wa tatu unaitwa mleo. Lakini tofauti na mishororo hiyo mitatu, tuna mshororo ambao hurudiwa katika kila ubeti. Kwenye ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, ubeti wa tatu, ubeti wa nne, ubeti wa tano, utapata mshororo huo umerudiwa. Tunaoita kibwagizo. Visawe vyake tunaita kibwagizo, ama tunaita mkarara, ama tunaita kiituo, ama tunaita kiitikio. Kuna majina mengi: kibwagizo, mkarara, kiitikio, ukipenda tunaita kituo. Ni mshororo unaorudiwa katika kila ubeti. Unarudiwa katika kila ubeti. Tunaita kibwagizo, ukipenda tunauita mkarara, ukipenda tunauita kituo, ama ukipenda utaita kiitikio. Hiyo ni aina ya mishororo ambayo unastahili ukaifahamu: mwanzo, mloto, mleo. Mishororo mitatu ambayo unahitaji uwe na ufahamu nayo katika mashairi mengi. Mshororo wa nne, wa tano, wa sita, mishororo hiyo haijapewa majina katika silabasi ya shule za msingi. Zaidi ya hapo, mshororo unaorudiwa ni kibwagizo, ukipenda mkarara, ukipenda kiitikio, ukipenda kituo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni vipande vya mshororo. Unaweza pata umechorewa mshororo, lakini mshororo una kipande cha kwanza na kipande cha pili. Mashairi mengi katika shule za msingi ni mashairi ambayo yana vipande viwili. Unapata kipande cha kwanza, kuna koma, kisha tuna kipande cha pili. Kwa hivyo kipande cha kwanza tunaita ukwapi, kipande cha pili tunakiita utao. Katika shule za msingi utapata mashairi na vipande vitatu ama vinne. Huenda nikakueleza ukaweze kufahamu. Kipande cha kwanza tunakiita ukwapi, kipande cha pili ni utao, kipande cha tatu ni mwandamizi, na kipande cha nne ni ukimbo. Lakini katika shule za msingi kishike sana kipande hiki cha ukwapi na ushike kipande cha utao. Katika somo langu la awali nilizungumzia vina, na nikasema vina ni silabi zinazopatikana mwishoni mwa ukwapi na silabi zinazopatikana mwishoni mwa utao. Kwa hivyo ungejua tangu kale utaipata le, kwamba dunia si njema utaipata ma pale mwisho. Singetoka milele tuna le, kutoka tumbo la mama pale mwisho. Ningeishi mle mle le hadi siku ya kiyama, ma. Dunia ina asama, ma.
na maovu tele tele. Utakapoangalia silabi zilizo hapa kabla ya koma ni le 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 ma, kisha utapata silabi zilizo pale mwisho ni ma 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 le. Tunaviita vina vya ukwapi, vina vya utano. Katika lugha rahisi wanazungumzia vina vya ndani na vina vya nje. Jambo la msingi ukafahamu ni kwamba kipande cha kwanza ni ukwapi, kipande cha pili ni utao, ukizidi kipande cha tatu kinaitwa mwandamizi, na kipande cha nne kinaitwa ukingo. Kwa hivyo tofautisha mwanzo, mloto, mleo, aina ya mishororo, tofauti na vipande vya mishororo: ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Ukafahamu vitu hivyo vinatainiwa sana katika mitihani ya kitaifa. Mwisho kabisa katika somo letu nitaangalia aina ya mashairi. Aina ya mashairi, mashairi mengi yamepewa majina kwa kutegemea mishororo katika kila, sisitiza neno kila, kila ubeti. Unapopata shairi na beti tano na kila ubeti una mishororo miwili, hilo shairi tutaliita tatmia. Kwa hivyo mishororo mmoja katika kila ubeti, tatmina. Mishororo miwili katika kila ubeti ni tatmia. Mishororo mitatu katika kila ubeti ni tatlitha. Shairi lenye mishororo minne katika kila ubeti. Mashairi haya yanatainiwa sana katika shule ya msingi. Mashairi aina ya tarbia. Tarbia ni mashairi yenye mishororo minne katika kila ubeti. Mashairi yenye mishororo mitano katika kila ubeti tunayaita tahmisa. Kisha mashairi yenye mishororo sita katika kila ubeti tunayaita tasdisa. Mashairi yenye mishororo saba katika kila ubeti tunayaita tasbisa, ama ukipenda tunayaita usaba. Hivyo basi lazima uyashike mashairi haya: tatmina, tatmia, tatlitha, tarbia, tahmisa, tasdisa, tasbisa. Mashairi haya yametainiwa sana katika shule za msingi, unastahili ukaweze kuyafahamu, lakini uhakikishe kwamba ni mishororo minne katika kila ubeti. Kama shairi na beti saba, kila ubeti una mishororo minne. Ni tatnia kama kila ubeti una mishororo miwili. Mishororo miwili katika kila ubeti. Kwa hivyo ni tatmina, tatnia, tatlitha, tarbia, tahmisa, tasdisa, tasbisa. Aina ya mashairi kwa kutegemea mishororo. Tofauti na mishororo, mashairi mengine yamepewa majina kutokana na tabia zake. Mfano, kuna shairi linatainiwa sana katika shule za msingi, shairi tunaliita malumbano. Kisawe chake ni ngonjera. Linaitwa shairi la malumbano ama shairi la ngonjera. Linaitwa ngonjera ama malumbano kwa sababu ni shairi la kujibizana. Wakati mwingine Waswahili wameliita majibizana. Wanatoa hoja zao, kisha upande huu wa pili unajibu. Upande wa pili ukimaliza kujibu, upande huu mwingine nao unawajibu. Kunakuwa na kule kupokezana na kule kujibizana. Tunaliita shairi la majibizano ama shairi la malumbano. Ukipenda utaliita shairi la ngonjera. Tofauti na shairi la ngonjera, kuna shairi ambalo linaitwa utenzi. Utenzi ni shairi refu ambalo limeandikwa ni kwa ajili ya sifa za mtu. Anaweza kuwa ni mtu shupavu, anaweza kuwa ni mtu maarufu katika jamii. Unapoandika shairi refu la kumsifu rais wa taifa letu la Kenya, shairi hilo linaitwa utenzi. Tofauti na shairi la majibizano ambapo kuna pande mbili au zaidi zinajibizana, zinalumbana. Kulumbana ni ile hali ya kujibizana,
kuvutana huku na huku. Kwa hivyo tofauti na mashairi ambayo yamepewa majina kwa kutegemea mishororo, tuna mashairi ya ngonjera ambayo ni ya kujibizana, ukipenda malumbano, yanatainiwa sana katika shule za msingi. Vile vile tuna shairi la utenzi, shairi refu la kuandika sifa za mtu fulani. Hivyo basi, kwa muhtasari, tofautisha aina ya mishororo. Mwanzo, mloto, mleo. Mwanzo, mloto, mleo, mishororo mitatu inayojulikana. Tofauti na hapo, tuna kibwagizo, pia huitwa mkarara, pia huitwa kitikio ama kituo. Mshororo unaorudiwa rudiwa katika kila ubeti. Vile vile katika somo la leo nimekuzungumzia vipande vya mshororo. Mshororo mmoja unaweza kuwa na vipande viwili, vipande vitatu ama vipande vinne. Kipande cha kwanza tunakiita ukwapi, kipande cha pili kinaitwa utao, kipande cha tatu kinaitwa mwandamizi, na kipande cha nne kinaitwa ukingo. Unahitaji ukafahamu. Mwisho kabisa, tumeangalia aina ya mashairi kwa kuzingatia mishororo. Mishororo mmoja katika kila ubeti, mishororo miwili katika kila ubeti, mishororo mitatu katika kila ubeti, mishororo minne katika kila ubeti, mishororo mitano katika kila ubeti, mishororo sita katika kila ubeti, mishororo saba katika kila ubeti. Ni lazima uyashike kichwani. Tatmina, tatmia, tatlita, tarbia, tahmisa, tasbisa, tasbisa. Tofauti na mashairi yaliyopewa majina kwa kuzingatia mishororo, kuna aina ya mashairi kama vile ngonjera, ni shairi la kujibizana, pia huitwa majibizano ama malumbano. Pia vile vile tuna shairi la utenzi, shairi refu kuhusu mtu maarufu, kiongozi, mheshimiwa, watu wa aina hiyo. Kufikia hapo sina la ziada. Nataka nikushukuru sana kwa kusubscribe, nikushukuru sana kwa kuwatch, kulike na kucomment. Ninashukuru kwa unyenyekevu mkubwa wote ambao wamekuwa wakiziacha comments zao. Nitakuwa nikiwataja katika vipindi vyangu vijavyo na kuwapa shukrani zangu za dhati kwa msaada wenu, kwa kututia nguvu na kwa kutufanya tukazidi kusonga na kupiga hatua. Sina mengi sana. Kufikia hapa na kutakia kila la heri mpaka wakati ambao tutaonana nikikuandalia vipindi vingine, na kutakia kila la heri. Uwe na wakati mwema.